siku ya leo msikilizaji tutakuwa tunaangazia swala zima la ardhi, tukikuuliza je, unaona kwamba una imani kwamba swala tata la ardhi hapa pwani litaweza kupata suluhu la kudumu? Una imani kwamba swala tata la ardhi litapata suluhu la kudumu katika kanda zima ya pwani? Katika studioni msikilizaji tumeweza kuweza kumpata mwenyekiti wa tume ya kitaifa ardhi bwana Muhammad Swazuri yupo studioni, na tutakuwa tunazungumzia pamoja naye kuhusiana na swala zima la ardhi. Na wewe msikilizaji pia nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kuuliza swali na vile vile pia kuchangia kupitia ujumbe mfupi wa 20931. Pia unaweza kutufuatilizia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook page ya Radio Kaya. Pia ukiuliza swali tutakuwa tunaliangalia na vile vile pia liweze kuchanganua pamoja. Na kumbuka nambari zangu za simu pia nitakuwa naziachilia wazi baadaye kuweza kuuliza swali na kuchangia katika mada kwa mwepesi tunayoangazia studioni ili usiende nje ya mada. Nilikuwa nakuuliza je, una imani kwamba swala tata la ardhi hapa pwani itapata suluhu la kudumu? Karibu sana ndugu yangu studioni. Asalamu alaykum. Asalamu. Sauti kidogo yako iko chini. Wa alaykum salam. Naam, pole sana kwa shughuli zako za hapa na pale, maana yake naona umepata kazi nyingi sana. Lakini alhamdulillah umeweza kufika. Fika. Pole nimechelewa kidogo. Lakini tulikuwa na mzozo tata sana sehemu za Wasini. Ndio. Pale ukinipigia simu sana ni unusu. Nilikuwa niko Wasini. Ndio. Kwa hivyo tunasema kawia ufike. Naam. Kwa hivyo ndio tumefika. Okay, asante sana kwa kuweza kulifanya hivyo. Kumekuwa na shughuli za hapa na pale hususan swala zima la ardhi haswa kanda zima ya pwani na baadhi ya maeneo taifa la Kenya, kukuwepo na utata kwamba je, swala hili katika miaka mingi imekuwa swala nenda swala rudi lakini hakujaweza kupata suluhu. Kufikia sasa katika hali zenu na tume hususan ya kitaifa ya ardhi ambayo iliweza kuchukua jukumu hili, kuna hatua na matumaini ama bado kunahitaji kuwepo na kupigwa jeki zaidi? Sasa sisi tunasema kitu cha kwanza ambacho tumeweza kufanya kama tume, na tunajivunia kwamba tumeweza kufanya hivyo, tumeweza kufuata katiba na kuhamasisha wananchi wa Kenya. Ndio. Saa hizi kuna ufahamu zaidi wa masuala ya ardhi kuliko kabla ya 2013. Pia kuna ufahamu wa watu kutaka yani kujua wakipata na shida wanaenda wapi kuliko zamani. Ndio. Zamani ilikuwa watu wanajua ni lands tu, Ministry of Lands, si survey, yani watu walikuwa hawana uhakika. Lakini saa hizi vile ambavyo tumefanya civic education, tumeweza kueleza wananchi na vile ambavyo saa yote tuko kwenye vyombo vya habari. Saa hizi mimi nakuhakikishia kwamba at least watu hata yule ambaye hana shida ya shamba lakini akisikia National Land Commission anajua hapo ndio mahali pa kwenda kufanya shughuli zake. Na huwa tunapata maswali mengi kutoka kwa wananchi. Maswali mengi kwa sababu tume yetu imetengenezwa na katiba ili hali ya kwamba inaweza kusikiliza aina yoyote ya shida za wananchi. Aina yote. Ndio. Na kinyume na vile ambavyo watu wengine huwa wanajaribu kutukosoa, sisi tuna deal na matatizo ya mashamba ya private, tuna deal na matatizo ya shamba ya public, na ile matatizo ya shamba ya umma yani community land. Haswa wakati wa mizozo. Ndio. Haya maeneo mengine ya location na nini hayo pengine na tuko na limitation. Na tunabana mahali fulani. Lakini kwa mambo ya mizozo tunaruhusiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tumehamasisha wananchi. Ndio. Taratibu za kufanyia mambo ya mashamba angalau sasa watu wamezielewa. Si kama zamani ambapo walikuwa hawana information. Saa hizi mtu akitaka kusubdivide shamba lake kwa mfano, either hata kama hajui atafanya nini lakini ajua atakwenda kwa nani. Ndio. Tumesambaza ofisi zetu ziko mabranch 47. Kila county hapa Kenya kuna National Land Commission. Ndio. Sikia? Kwa hiyo habari zapatikana. Na si lazima watu waje Nairobi. Tumerahisisha. Tumerahisisha kule kuripoti kwa shida za wananchi. Tumerahisisha. Zamani kabla hapo ilikuwa kuna Public Complaints Committee ya Ministry of Lands ambayo ilikuwa lazima watu waende Nairobi. Sasa tumerahisisha, wananchi wa kawaida wanaenda kwenye branch zetu huko mashinani, ile branch 47, maneno yao yanasikizwa, yanajaribu kutatuliwa pale. Yakitatuliwa pale, uamuzi tunaletewa sisi kule, tunaandika tu. Yakishindikana pale, ndiyo pengine waweza wakaja Nairobi. Kwa sababu hiyo hata wabunge tumewasaidia sana. MCAs tumewasaidia sana kutatua hizi problem zao kule mashinani. Sasa inakuwa ni kitu mpaka tatizo mpaka lishinde sana kule. Ndio ambayo tunapeleka huko na kuja kwetu. Jambo jingine ambalo tumeweza kufanya kama tume ni kwamba wakati wa kuandika katiba, wananchi walikuwa lalamika kwamba kesi za mashamba ni ghali mno na zinachukua muda mrefu. Ni ghali kwa sababu lazima utie wakili, nini ndio rudi ile, na pia zinachukua muda mrefu kutatuliwa. Sisi kwa sababu katiba imetupatia alternative dispute resolution, sisi tumeweza kutengeneza policy yetu, mswada wetu tukatengeneza, tukahakikisha paka umepita bunge. Kwa hiyo sasa sisi tumetatua matatizo ya watu haraka sana. Tena kwa lese hata ni bure. Nakupa mfano tu. Shamba la Waitiki kwa mfano. Mzozo ulianza mwaka 79. So 1999, 99 mzozo ulianza. Na watu wamekuwa wakienda kotini, wakienda kotini, mawakili, gharama kwenda 99 mpaka 2014 ni miaka mingapi? Miaka karibu 16, 15. Tatizo liko tu. Can you imagine NLC ilimaliza tatizo lile kwa miezi mitatu? 3 months only. Miezi mitatu watu wakapewa shamba la Waitiki. 3 months tulianza Oktoba, kamuita Waitiki, akaja nikazungumza naye mimi mwenyewe, kafanya mikutano mitatu, tukaenda kwa mkubwa wa nchi, tukakubaliana, akasema nendeni na Kaimenyi mkapime hiyo shamba. Ilikuwa Disemba 2014. 2015 Januari tulipeana title. Na mpaka leo watu hakuna gharama yoyote. Hatukuwaita watu Nairobi, wala hatukuwaita watu wapi. 3 months. Tatizo la miaka 15 tulilimaliza kwa miezi mitatu. Kwa hivyo tumerahisisha, na ziko kesi milioni 1 naweza kukupa mfano za mambo kama hayo ambazo hazijatatuliwa. Ambazo tumetatua. Sio ambazo hazijatatuliwa, ambazo hazijatatuliwa nyingi. Kwa sababu ya historia yetu hapa karibu kila mmoja wa Kenya ana shida ya shamba. Lakini zile ambazo tumetatua sisi ni nyingi mno ukilinganisha na idadi ya kesi zilizoko Kenya tangu tupate uhuru au hata kabla, tangu Mwingereza aje. Wale ambao wamejaribu kuyatatua matatizo ya mashamba, ukipiga hesabu yale matatu zile shamba ambazo wametatua, piga hesabu yake, lese 50. Sisi tumetatua katika miaka 6 tumetatua shamba zaidi ya hizo 50. Yaani hesabu yote utakayopata ya wale ambao walitatua na yetu iko tofauti.